Yesu, Yesu nakupenda. Wewe ni
kama Bwana kwa muda wote ambao Mungu tumekuwa katika mambo mbalimbali, lakini Mungu wetu umekuwa mwaminifu kwa yote. Za Mungu wetu wakati huu tuko katika mambo yako Baba, kapate kutuongoza, tuwezeshe Bwana Roho wako Mtakatifu kapate kutujilia, kapate kutuongoza, kutie nguvu, ili kwamba Baba tutakwenda kwanza ibada hii Baba tukaweze kuanza ikiwa katika chini ya nguvu zako, yaani Bwana ikiwa katika chini ya uongozi wako. Baba bariki hata kiongozi wetu, bariki Bwana, endelea kumtunza, kumtia nguvu, ndio kapate kuendelea mema katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Na wasalimia tena kwa jina la Yesu, hamjambo? Jambo. Haleluya. Amen. Basi pia nasalimia kanisa letu, wale ambao wanatutizama, ninawasalimia kwa jina la Yesu. Na ninaomba tuwakaribishe katika ibada. Tunawakaribisha katika ibada. Mimi ni mchungaji Ethel Mambo kutoka saketi yetu ya Mariakani. Hii ni kanisa yetu ndogo, ile kubwa ndio kanisa mama. Na niko hapa, hii ni kanisa yetu ya Mwanda, tunaita Mwanda CRC. Tuko hapa kulihubiri neno la Mungu, na najua kwamba Mungu ataenda kukubariki hata wewe unayenisikiliza, wewe unayeniangalia, Mungu anaenda kukuinua na kutendea mema. Haleluya! Amen. Basi ukiwa pale nyumbani, ukiwa pale kazini, katika shughuli zako, nataka useme amen. Na uache kile unachofanya unisikilize. Haleluya! Amen. Basi ninaomba tuweze kuingia katika nyimbo ya kuabudu. Tumwabudu Mungu, kila mmoja aweze kwenda mbele za Bwana kwa maombi. Kisha baadaye tutapata nyimbo moja ya kusifu, na moja kwa moja tuingie katika neno. Haleluya! Amen. Amen. Santi Yesu, kwa kutusamehe dhambi. Santi Yesu, kwa kutukomboa. Santi Yesu, kwa kutuponya. Santi kwa kutukutana na maombi yetu.
Sante kwa kutenda wanao yetu. Sante kwa kutenda na wanao teta nasi. Sante kwa kutenda na wanao teta nasi. Tunakushukuru kwa kutenda wanao teta nasi. Kati mwana wakati nchi yetu kutenda katika kutenda kwa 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 Asante Mwenyezi Mungu kwa kutupatia neema kuingia katika nyumba yako. Asante Mwenyezi Mungu kwa ufunuo wa neno lako ambalo umeliandaa kuweza kunena nasi katika ibada ya leo. Asante kwa ajili ya watoto na watu wazima. Roho Mtakatifu wa Mungu, nena na moyo wa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, bariki kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Tunakusifu na tunakuinua Mwenyezi Mungu. Tunakusifu na tunakuabudu Masia. Tunalihimidi jina lako takatifu. Tunasema ni asante kupitia jina kuu la Kristo Yesu, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kanisa la Mungu liseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunaweza tukaketi. Haleluya. Amen. Kanisa nawasalimia kwa jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo. Leo ni siku ya kuinuliwa, ni siku ya kubarikiwa. Kuwa makini kulisikia neno la Mungu. Hata wewe unayemtazama, kuwa makini kulisikia neno la Mungu. Basi tutaendelea na mahubiri yetu yale tulioanzia Jumapili. Jumapili ile nyingine iliyoongea kuhusu Mungu akamkumbuka Nuhu. Haleluya. Amen. Na tukiwa katika kanisa letu la Mwanda, tunaendelea na mlango huo mwanzo, mlango wa nane, ila kichwa chetu cha leo kimebadilika. Na kichwa chetu cha leo kinasema kwamba ni wakati wa kutoka. Sema ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kutoka. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hata wewe unayenitazama, ni wakati wa kutoka. Amen. Hallelujah. Amen. Basi tutasoma Mwanzo mlango wa 8 kuanzia kifungu kile cha 15. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja na wewe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe chenye mwili, ndege na mnyama na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi wawe na uzazi wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanao na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda inchi idumupo, majira ya kupanda, mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazini, na wakati wa kusi, mchana na usiku havita koma. Hallelujah. Amen. Nataka tuangalie Mwanzo mlango wa 12. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako
na nyumba ya baba yako uende mpaka inchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako nawe uwe wa baraka. Nami nitawabariki wa kubarikio, naye akulaanie nitamlani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomuamuru. Haleluya! Amen. Pigie Bwana Yesu sadaka ya makofi. Wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza hapa kanisani, Roho wa Mungu ananena na wewe ya kwamba ni wakati wa kutoka. Haleluya! Amen. Jumapili ile nyingine nikiwa St. John's Church tukaelewana na nikawaambia ya kwamba Mungu alimkumbuka Nuhu. Na sasa tuko katika msimu wa kukumbukwa na Bwana. Na ikiwa Bwana ametukumbuka, basi ni wakati wa kutoka. Kwa sababu Mungu alipomkumbuka Nuhu, alitumana upepo na upepo ukasukuma maji na safina ikatua katika vilima vya Ararat. Na siku baada ya siku maji yakaendelea kupungua. Haleluya. Na tuliposoma ile Mwanzo mlango wa 8 ambao tumetoka kusoma sasa hivi, mlango wa 8 kifungu cha 15, ya kwamba Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina. Haleluya. Ni wakati wa kutoka. Hili ni neno la kinabii. Nataka unisikize na unielewe vizuri sana. Wewe unaitwa mtu wa Mungu kwa sababu Nuhu alimcha Mungu, kwa sababu Nuhu alimtumikia Mungu katika roho na kweli. Wakati Mungu alikuwa ameamua kuangamiza dunia, akaamua kumhifadhi Nuhu, akaamua simuangamize Nuhu, maana aliona Nuhu anamtumikia, maana aliona Nuhu anamwabudu. Na niposa akamwambia Nuhu, akampa njia, akamwambia tengeneza safina, safina iwe ya mti wa mvinje, na uchukue hivi na hivi pamoja na familia yako, wanyama, ndege wa angani, wa mwitu wa kufugwa, baadhi saba saba, uwaingize ndani ya safina, maana naenda kuangamiza dunia na vyote vilivyomo ndani ya dunia. Lakini kwa sababu Nuhu alimcha Mungu, Mungu alimuhifadhi. Hili ni neno la kinabii kanisa. Na kuna wakati baba akamwambia, alimwambia Nuhu, naleta gharika, utaweza kupona tu ukiwa ndani ya safina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kweli mwaka huu wa 2020 gharika ikaachiliwa ya ugonjwa wa corona, na corona ikasambaa ulimwengu mzima, na corona ikashika taifa letu la Kenya. Lakini kwa sababu mimi na wewe tuko ndani ya safina, safina iliweza kutuhifadhi, maana safina yetu tulitegemea ni Mungu, na Mungu akatuambia yeye amwaminie mwanangu hataibika. Maandiko yanasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu alimtoa mwana ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tuliweza kupona kwa sababu ya mwana, tuliweza kuepukana na corona kwa sababu ya Kristo, sababu Yesu ametuhifadhi. Yesu amekuwa safina yetu tangia March. Jamani, tukasimamishiwa kila kitu, tukaambiwa tukae majumbani, wengine kazi zikaisha, wengine biashara zikaisha.
akafika mahali akaanza kumshughulikia na akaanza kupeperusha yale maji. Maji yakaanza kupungua. Safina ikaanza kushuka chini. Ikafika wakati sasa imefika kila kitu kimekauka. Maandiko yanasema nchi ikaanza kuonekana, ikaanza kukauka, mimea ikaanza kutoka. Na Mungu kifungu cha 15 akamwambia Nuhu, toka wewe katika safina. Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Hili ni neno la kinabii. Hata rais mwenyewe Uhuru Kenyatta yuko ndani ya neno la kinabii. Maana anafungua kila mahali polepole. Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Hata Mungu naye aliachilia polepole. Baada ya siku ya saba Nuhu na ndani ya safina. Baada ya siku saba Nuhu anatuma njiwa. Nenda ukaangalie kukoje. Baada ya siku saba njiwa anarudi bila kitu. Baada ya siku saba anamwachilia tena. Nenda ukaangalie kukoje. Na ndivyo serikali imekuwa ikifanya. Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Mama ni wakati wa kutoka. Mzee ni wakati wa kutoka. Wakati wa kukaa ndani ya safina imetosha. Ukiendelea kukaa ndani ya safina hakuna maana itakuja. Maana Mungu ni Mungu anatembea na wakati. Tulipokuwa ndani ya safina kuna njia Mungu alikuwa anaachilia za kukuhifadhi. Lakini sasa Mungu ameondoa maji. Sema Mungu ameondoa maji. Sema Mungu amesimamisha gharika. Haleluya, pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Pole gharika ya corona inaisha. Chukua neno la kinabii. Nguvu ile corona ilikuwa nayo saa hii haina nguvu tena. Maana roho wa Mungu ameingia. Na siku baada ya siku corona inaisha. Siku baada ya siku corona inapungua. Na tunavyoelekea inakauka kabisa. Lakini inavyokauka Mungu akamwambia Nuhu, sababu maji yamekauka na sababu nchi inaonekana, toka sasa ndani ya safina. Toka ndani ya hiyo nyumba. Toka katika kulala mpaka saa 4. Toka. Yaani ni wakati wa kurudia biashara yako. Ni wakati wa kwenda kutafuta kazi. Ni wakati wa kwenda kujishughulikia. Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Nataka ujiambie useme natoka. Nataka useme natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka. Sema nakataa kukaa mahali pamoja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Akamwambia toka wewe. Na Nuhu kweli akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati wa kutoka. Amen. Toka katika jina la Yesu. Amen. Kama Nuhu alivyotoka na wewe fanya nini? Toka. Katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Huu si msimu wa kukaa. Chukua imani kama wale wenye ukoma wanne. Maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Ndiyo Mungu anatembea kwa miujiza. Lakini kuna mambo mengine alitupa akili. Kuna mambo mengine alitupa macho na mikono na miguu. Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Ni wakati wa kutoka sasa. Mungu anafungua kila kitu. Hata serikali inaelewa sasa, watu wengine wameachiliwa, wameanza kwenda makazini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo mengine yanafunguliwa polepole. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa sababu sasa ni wakati wa kutoka. Lakini wewe bado unataka ukae pale pale. Wasema oh, biashara yangu ilienda na corona. Wasema kibanda changu kilienda na corona. Wasema tokea corona nje mambo yameniharibikia. Sasa imekunja imeenda. Tafuta pa kuanzia. Pigia Bwana Yesu sadaka. Haleluya. Ukielewa neno la Mungu, ukienda na Mungu, Mungu atakubariki. Utakaa hapa sasa hivi wakati wa kutoka. Alafu wewe utaka uendelee tu kukaa mahali pamoja. Mungu atamalizana na msimu wa kutoka ingie kwa sehemu ya kubariki watu. Wakati wataka kutoka itakuwa hakuna mtu amekuangalia tena. Haleluya. Amen. Sema Mungu anatembea na msimu. Mungu anatembea na msimu. Haleluya. Amen. Ni wakati wa kutoka. Amen. Ni wakati wa kutoka. Asante Yesu, mpatie Bwana Yesu sadaka ya makofi. Nuhu alipotoka. Nuhu alipotoka, maandiko yako wazi ya kwamba kitu cha kwanza alifanya Nuhu alipotoka, kifungu cha 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila tafadhali viti tuwe pole pole, kuna kamera inaendelea. You will delete that. Tuwe makini sana tusirute viti please.
kifungu cha 20, Nuhu akamjengea Bwana. Kifungu cha 20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo. Haleluya. Kuna jambo ambalo sisi wahubiri ama watumishi wa Mungu tukilihubiri ama tukisema, waona ni kama tumekosa kazi ya kufanya, tunataka pesa zako. Kuhubiri tutahubiri, lakini ikifika wakati mhubiri anahubiri juu ya matoleo, ambua mhubiri anatamaa. Mhubiri akihubiri juu ya matoleo, anaambua yeye ataja pesa tu. Lakini hapa Nuhu hakusukumwa na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nuhu hakusukumwa na mtu. Mungu alipomwambia toka, alitoka. Kisha yeye akajua kama Nuhu, kifungu cha 20, ni Mungu ndio amenilinda. Akajiuliza, kwani mimi na wale waliokufa kwenye gharika kuna tofauti gani? Kuna watu msimu huu wa corona wamepoteza nyumba, wamepoteza documents, wamepoteza kampuni, wamepoteza fedha. Kuna watu wamepoteza uhai. Wewe ni nani hata uko na uhai? Wewe ni nani ya kwamba Mungu amekuhifadhi, una watoto wako kamili, una nyumba yako, una kabiashara kako? Wewe ni nani? Na kuna watu wamepoteza, hawako tena. Na kuna wengine wako lakini wamepoteza kila kitu. Nuhu aliangalia hayo. Nataka utafakari hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hii ndio shida ya mwanadamu. Mwanadamu anajua kumtafuta Mungu wakati ni mhitaji. Mwanadamu anajua kukimbilia mchungaji wakati ni mhitaji. Wewe unayenitazama, wewe nisikize vizuri. Wakati sahihi corona yaisha, wataka kurudia maisha yako ya ulevi. Wataka kurudia maisha yako ya starehe. Wataka kurudia maisha yako ya kawaida. Corona ilipoingia ulienda ukanunua Biblia. I'm talking to you. Ulikuwa hauna Biblia ndani ya nyumba yako. There was no a Bible in your house. There was no prayer in your house. Lakini wakati corona iliingia ulitafuta Biblia. Wakati corona iliingia ulijua kufunga na kuomba. Wakati corona iliingia ulijua kumtafuta Mungu. Sasa Mungu anamalizana na corona, wataka kurudia maisha yako ya kawaida. Be warned. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kanisa na tubadilike. Vile ulivyokuwa ukimtafuta Mungu wakati wa corona, mtafute Mungu hata wakati sasa. Amen. Na sasa hivi umtafute zaidi. Pigia Bwana Yesu sadaka ya mambo. Hallelujah. Amen. Mimi nitahubiri hii injili bila hofu, bila uoga. Amen. Useme na uhubiri vizuri, useme na uhubiri vibaya, nitahubiri. You like my page, you dislike, that is not my business. Me, I'm preaching. Amen. Mimi naangalia percentage ya Mungu. Kila ninapohubiri Mungu ananitilia ngapi. Amen. Hiyo ya Mungu ndio matters. Yako it doesn't matter. Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Hallelujah. Amen. Wataka hili Biblia tuligaanye vipi? Tuhubiri mazuri lakini mabaya huyataki. Hili Biblia ukiliangalia hapa ndani ni jeupe. Si waliona ni jeupe? Maandishi yake ni meusi. Inamaanisha ni nuru. Hapa ndani ni jeupe. Lina mambo ya nuru. Lina baraka. Lina kuinuliwa. Na ukiangalia kava yake waona ni ya rangi gani? Nyeusi. Ukicheza ni Bwana wa majeshi. Ukicheza hukasirika. Ukicheza huharibu na akabomoa. Tusifanye mchezo. Yote tutayahubiri. Ni wakati wa kutoa. Haleluya. Amen. Alipotoka ndani ya safina, hakukimbia shambani kwake kulima tayari. Nuhu alipotoka ndani ya safina, hakukimbilia bahari ili akavune samaki, akachukue samaki. Akavue samaki. Nuhu alipotoka ndani ya safina, hakukimbilia sokoni Kongowea akaende akachukue vitu akauze tomato na vitunguu. Nuhu alipotoka ndani ya safina, hakuanza kurandaranda nje bila maana. Lakini kitu cha kwanza alichofanya, nataka tuelewane kanisa. Kitu cha kwanza Nuhu alipofanya alipotoka ndani ya safina, alimjengea Mungu madhabahu. Hallelujah. Amen. Mahali popote panajengwa madhabahu. Kazi ya madhabahu ni sadaka. Kazi ya
ni siku 150. Hizo ukizigeuza kwa miezi ni miezi mitano. Hili ni neno la kiniambii. Miezi mitano Nuhu akatolewa kwa safina. Miezi mitano mimi na wewe tumetolewa. Na Mungu anasema toka wewe. Lakini Nuhu akasema hapana, lazima nimshukuru Mungu wangu. Akamjengea Mungu madhabahu. Lakini wewe kila kitu kwako waona ni kawaida tu. Wewe usijifunze kujitengeneza na madhabahu. Madhabahu imenifanya niko hapa nilipo. Na madhabahu yalipeleka mbali. Kwa sababu najua kujitetea na madhabahu. Najua madhabahu ninayokanyaga kila wakati na sadaka yangu inazungumza. Wewe endelea kukaa tu hapo hapo ulipo. Kukaa ndani ya safina na sasa umetoka, watu wanatoka na shughuli zao. Jifunge na madhabahu. Tafuta sadaka. Nuhu akatoka akamjengea Mungu madhabahu. Alipoijenga madhabahu akaweka sadaka. Imejengewa kazi gani hii? Hallelujah. Amen. Na isinaonekana hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Pigia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Baada ya Nuhu, nisikilize. Nuhu alipotoka ndani ya safina tu, I'm talking to you. Immediately akajenga madhabahu, akamtolea Mungu sadaka. Kumbe Mungu alikuwa bado ana hasira na mwanadamu. Kinachofanya mpaka leo Mungu hajaachilia gharika. Kile kinafanya Mungu hajaachilia gharika kama ile aliachilia wakati wa Nuhu ni kwa sababu ya sadaka ya Nuhu. Sijui kumbe hamjanipata. Mpaka leo alipojenga madhabahu akaweka sadaka, Mungu akasikiza harufu nzuri, alafu hapo ndio akazungumza. Immediately akasema na sitafanya tena. Sitamwangamiza kwa sababu ya nini? Agano la sadaka ya Nuhu. Na kutoka siku hiyo mpaka saa hizi bado kuna ukumbusho, kuna ile rainbow, kuna ule upinde. Mungu bado anakumbuka. Nilifanya agano na Nuhu. Sitamwangamiza tena mwanadamu ile njia niliyomwangamiza. Kama nitatafuta corona, nitatafuta corona ni mwangamize. Kama nitatafuta tawatawa mama inzi, baada ya corona siku nyingine nitawaangamiza na mainzi tu ya kijao ulimwengu mzima, watakaa wapi, watalala wapi, watakula wapi. Lakini gharika ya maji sitairudia tena kwa sababu Nuhu alijengea nini? Madhabahu. Kuna vitu vya jirudia rudia ndani ya nyumba yako. Kuna vitu vya jirudia rudia ndani ya familia yako. Enua madhabahu uitolee sadaka. Amen. Useme kama vile Mungu alisimamisha, kama vile Nuhu alimtolea Bwana sadaka na gharika haijarudi. Kwa sadaka hii na madhabahu hii, jambo hili na hili kwa nyumba yangu lisionekane miaka nenda miaka rudi. Kwangu, kwa watoto wangu na kwa wajukuu. Vitu vingine haviendi bila madhabahu na sadaka. Na Nuhu alielewa hiyo. Na Nuhu akasema, Mungu nakushukuru. Kwani mimi ni nani hata unihifadhi? Usifikirie mpendwa uko safe. Wewe ambaye umeponea corona usifikirie uko salama. Jua kwamba kuna Mungu. Tutoke pale pa kuona ni kwa nguvu zetu. Tutoke pale pa kuona ni kwa uwezo wetu. It has got nothing to do with what you have, my friend. We are under a prophetic anointing. Tunatembea kinabii. Usitoke tu nje hivi hivi bure. Toka jiunganishe na madhabahu. Mwambie Bwana, ni wewe ndio ulinihifadhi miezi mitano. Na nashukuru maana hii corona haikupiga hodi hata kwa nyumba yangu. Kwa miezi mitano hata sikwenda hospitali, mchungaji Ethel, Bwana nakushukuru. Kwa miezi mitano ulinihifadhi na hadi nilipita pita Mombasa nikaingia wapi Bwana, kwani mimi ni nani? Madhabahu, my friend. Usitoka tu vikijienyeti kama ni kwa uwezo wako. Toka ukijua kuna yule aliyekuhifadhi. Mjengee madhabahu mshukuru. Miezi mitano umenihifadhi. Ugonjwa huo ukufika kwangu. Baba, ninaomba hata mengine yanapokuja kwa sadaka hii yasinipate tena. Pigia Bwana Yesu sadaka hii. Haleluya. Amen. Na baada ya Nuhu kumtolea Bwana sadaka na Mungu akafurahi, ndipo Nuhu akaanza kufuata shughuli zake. Ni wakati wa kutoka. Hatukumsikia Nuhu tena kirudi ndani ya safina. Hatukusikia story hiyo kabisa. Hakuna mahali alirudi. Ukitoka sawa sawa, ukifuata kanuni za Mungu, akikutoa mahali na
nini? Toka wewe. Ni wakati wa kutoka. Sema nitoke mimi. Nitoke mimi. Toka wewe. Haleluya. Amen. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Amen. Wakati ule ilikuwa ni Abraham, na wakati wa 2020 kuna Abraham hapa. Sema toka mimi, sijitaje na jina lako. Ni wakati wa mchungaji yeye ni kutoka. Yes, jitaje kwa jina lako. Na ndio maana nimetoka. Tokea mahubiri Mwanda na Mariakani paka sasa nimekuja kwa mtandao. Ili nikupate wewe ni America. Wewe ni London. Wewe ni Nairobi. Wewe ni Malindi. Wewe ni Ribe. Wewe ni Mbungoni. Nikupate wewe. Ndio maana natoka. Na natoka na sirudi nyuma. Natoka na sirudi nyuma. Ni wakati wa kutoka. Ingia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Mungu tunaingia katika msimu wa kubarikiwa. Wajua watu waelewe. Huu msimu tunaingia ni msimu sasa tumetoka katika hali ya vitisho. Hali ya mauti. Hali ya wingu la giza. Na sasa ugonjwa siku baada ya siku unaondoka. Na ndivyo tunatoka. Watu wanaanza kuchukua. Sikiza nikwambie. Lile duka lako ulilohama, ukichelewa kulirudia utapata mwingine ameingia. Amen. Pigia Bwana Yesu sadaka. Kile kibanda chako ambacho wasema wao bado nangojea nangojea. Waendelea kungojea tu. Huu mwezi wa 8 wasema waenda mwezi wa 9. Ukifika mwingine amekichukua. Ni wakati wa kutoka. Amen. Wasema nina mahali pangu pa kuchukua kuku. Pale ambapo nikienda najua napata kuku na ukifika mwenye kuku atakwambia nilifikiria kwa sababu ya corona huji tena. Nimepata mteja wa Mombasa ambaye akija iwachukua wote wakienda. Wewe endelea kukaa tu utaki kutoka. Haleluya. Ni wakati wa kutoka wapendwa. Kuna vitu Mungu anabadilisha. Kuna vitu vinabadilika tupende tusipende. Yaani hamuelewi Mungu. Kama kuna kitu ngumu uliweza kubadilisha ni system ya education. Na sahihi, yani Mungu aliposema no education for some months. Na imekuwa maikuwa. Imekuwa. Kuna vitu vinabadilika. Na kitambo watoto warudi shule. Sijua na shule, the system must change. Elewa vitu Mungu anabadilisha. Vitu Mungu anabadilisha. Biye Bwana Yesu sadaka. Haleluya. Amen. Elewa Mungu toka pale ulipo. Na Mungu alijua akamwambia Abraham ni wakati wa kutoka. Na akamwambia toka wewe. Lakini Abraham akatoka na nani? Abraham akatoka na nani? Na akatoka na nani mwingine? Na wale watu wale kwa nao. Na mwingine ni nani aliyetoka naye? Aliyebanjana naye huko mbele. Alitoka na Lutu. Na hadi aliambiwa toka wewe. Wewe William ukiambiwa toka wewe, wewe beba tayari ule uliagana naye kwa madhabahu. Hujaambiwa bebe na mchungaji tena. Umeambiwa toka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Shida yako wewe uangalia nyuma. Mungu amesema hama hapo ukienda pale nitakufungua. Au na lazima jenga baba ni pa ukoo. Haya mpa ukoo. Kaendelea kukaa hapo hapo kwa ukoo. Paka vitu vingine vije uondolewe kwa njia kwa. Yaani paka Mungu akushushe hivi, akushushe hivi. Ndio uelewe. Mungu anazungumza. Zii? Hiyo si rahisi. Wafikiri ni mchezo kutoka kwenu. Abraham toka. Mungu asema nini? Ijapo maandiko yanasema Abraham alitoka lakini najua hapo mwanzo alifikiria sana. Wakili hiyo sauti ilikuja mara moja Mungu ameniambia mtoke. Ni Mungu ama kwanza kama kitu hukitaki waanza kusema si Mungu huyu. Si Mungu huyu. Ni Mungu huyu anayezungumza na wewe. Amen. Waanza kujipa moyo si Mungu huyu. Maana yake kuna vile unavyotaka wewe na kuna vile Mungu anavyotaka. Kama tutajisalimisha iwe vile Mungu anavyotaka katika maisha yetu kila kitu kitakuwa rahisi. Amen. Hakuna mchezo. Abraham aliambiwa toka. What kind of a sacrifice is that I'm talking to you? Toka kwa watu wenu. Toka kwa nchi yako. Kwenu ulikozaliwa. Umezoea lugha ya kwenu. Lugha ya kwenu ni ipi? Umezoea watu wa kwenu. Umezoea mchunga. Umezoea mnafu. Umezoea kiduruma. Limba limba Yesu Masihi. Waambiwa toka.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika kile ambacho umekuwa ukikifanya na ukakiacha wakati wa korona, ni wakati wa kutoka na kunyosha njia. Na Bwana atakubariki. Tusimame kwa miguu yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie kwa maombi moja kwa moja. Wakati huu nataka tuingie kwa maombi reba shata raboza. Rima sika riba yanda rima yata kuilazia. Reba baba basa katabo shekete reba bo sekete. Nataka watu waombe. Ajara kusikiza mwili. I want people to pray. Rekete mesende reba bo shekete li. Rima kata raba yanda kuilaya kuilazia sika riba sia. Reba baba basa tara babo sekete. Rende makanta bosha katara babosa sekete. Baba katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante Mungu maana wakati wa kutoka umefika. Asante Baba maana wakati wa kutoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Bwana tunatoka. Katika jina la Yesu tunasema ndio kwa neno lako. Katika jina la Yesu tunatoka. Tunatoka katika maeneo mamoja. Tunatoka katika yale tuliyoacha. Na sasa Bwana tunatoka katika kazi nyingine. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba wa mbinguni tunasema asante. Bore basata mabosa kuila seta. Baba utusamehe Jehova. Maana kila mahali tunaona ni kwa nguvu zetu. Kila katika ibada leo tunajua ni kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Umetuhifadhi Jehova ni wewe. Umetulinda na kututetea ni wewe. Na siku baada ya siku na uliomisa korona. Siku baada ya siku na uliondoa korona. Tusaidie ewe Mungu. Kuona kila mmoja atakayefunguka kujengea madhabahu. Yeyote atakayekujengea madhabahu kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya familia yake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba Bwana ukumbuke. Ninaomba Bwana usaidie. Ninaomba Bwana utendee mema. Katika jina la Yesu Kristo nasabiti. Baba wa mbinguni kumbuka. Katika jina lililo juu ya majina yote. Kumbuka wanao Bwana Yesu. Kumbuka maisha yao Bwana Yesu. Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa jina